can watch and listen to great and powerful messages from different men and women of God, preachers, prophets, teachers from all around the world on www.anointedtube.com. Hey there, this is Anointed Tube. Anointed Tube is blessing and changing lives around the world. We are a data hive of videos by preachers, gospel ministers, motivational and financial speakers from around the world. We need your help and monthly donation by clicking on the donate subscription button on the homepage and also on the video page. You choose the amount you want to donate monthly. Nothing is too small or too big. We are targeting 5,000 people to subscribe now, and we need your help. It is remarkably easy to navigate on the site. Simply click on the photos of any preachers of your choice in Africa, America, or elsewhere shown at the top of the site. Scroll down to see the preacher's pictures. Click on any of the pictures to start watching and catching up with videos from your favorite ministers. Videos can be shared on all social media platforms. We need your help now. Majira sasa ya kujione baba na ndege wote kwenye viota vyao wakihitaji kupumzika leo. Majira sasa ya kujione baba, majira sasa ya kujione mama na ndege wote kwenye viota vyao wakihitaji kupumzika leo. Aje ya tochukue, tukapumzike. Aje ya tochukue,
ni mama na ndege wote kwenye viota vyako wakihitaji kupumzika leo. Majira sasa yapo jioni baba, majira sasa yapo jioni mama na ndege wote kwenye viota vyako wakihitaji kupumzika sasa. Thank you.
Vipi rafiki yangu naona kama uko salama. Wakati kazi ya Mungu naona nayo sasa ya lala. Mavuno mengi shambani mwake Bwana. Wanatuita tuingie shambani mwake. Mavuno mengi shambani mwake Bwana. Wanatuita tuingie shambani mwake. Ona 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 uchungu ndugu yangu. Watu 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 wengi wamepotea. Ona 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 uchungu ndugu yangu. Wanalia watu, wanalia hey hey. Shetani anawatesa, huruma sana. Wanalia watu, wanalia hey hey. Shetani anawatesa, huruma sana.
Ah.
kufanyia mabaya Bwana. Walimnenea uongo Yesu, wakamfanyia mabaya Bwana. Wakamtesa Bwana bila huruma, wakamuua Yesu bila huruma. Wakamtesa Bwana bila huruma, wakamuua Yesu bila huruma.
kanga lonja lonja ka oko sanga njiwa miaka kiko oko lewe kanga lonja lonja ka oko sanga njiwa miaka kiko oko lewe kanga lonja lonja ka oko sanga njiwa miaka kiko oko lewe kanga lonja lonja ka oko sanga njiwa kasi mezi ina wabaja hale mulo nile Sisi ni watoto wako, ulo inchokwa jina lako. Sisi ni
watoto wako tulokombolewa kwa damu yako. Sisi ni watoto wako tuloitwa kwa jina lako. Sisi ni watoto wako tulokombolewa kwa damu yako. La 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 la. Wewe ni Simba wa Yuta, wewe ni jiwe lililo hai, wewe ni mti wa uzima, wewe ni nguvu ya dunia. Wewe ni Simba wa Yuta, wewe ni jiwe lililo hai, wewe ni mti wa uzima, wewe ni nguvu ya dunia. Jehova, choma moto. Wengine wanaabudu magamu. Vita ya Mungu na Shetani ni kubwa. Wengine wanaabudu mizimu. Lakini sisi tunaliabudu jina lako. Tunaliabudu jina lako. Lakini sisi tunalisifu jina lako. Tunalisifu jina lako Jehova. Bwana. Tunaendelea kuifanya kazi ya Mungu wetu. Mikononi mwako Baba Jehova watoto wako. Tuko mikononi mwako Baba. Tuko mezani mwako Baba, tunakula na kunywa Jehova. Oh, tusaidie Bwana. Oh, hallelujah.
mwako Me.
you can watch and listen to great and powerful messages from different men and women of God, preachers, prophets, teachers from all around the world on www.anointedtube.com. Hey there, this is Anointed Tube. Anointed Tube is blessing and changing lives around the world. We are a data hive of videos by preachers, gospel ministers, motivational and financial speakers from around the world. We need your help and monthly donation by clicking on the donate subscription button on the homepage and also on the video page. You choose the amount you want to donate monthly. Nothing is too small or too big. We are targeting 5,000 people to subscribe now and we need your help. It is remarkably easy to navigate on the site. Simply click on the photos of any preachers of your choice in Africa, America, or elsewhere shown at the top of the site. Scroll down to see the preacher's pictures. Click on any of the pictures to start watching and catching up with videos from your favorite ministers. Videos can be shared on all social media platforms. We need your help now. Hey, I believe you have been blessed by this wonderful music video. Please do not forget to share the video. And also, I'd like to say it's not only enough to watch the video online. It's also good to invest in this artist by buying their CDs, going to their conferences and their concert. In any way you can to financially support them so that they can continue to do great work like this to bless and uplift all the people. So remain blessed, be great, be wonderful, share the video.